Samidoh. That is Samidoh. So guys, Samidoh is already here at the location where the Jeff Mwadi's body is being exhumed. He has just arrived. Hajatoka kwenye gari. Yupo ndani ya gari bado. So, as you know guys, So guys, this is Samidoh. Sawa. Acha salimie mafans Samidoh, asalimie mheshimiwa. Hapo napita MP yule anashughulikia mtoto wetu. Uko sawa? Sawa. Salama sawa. Karibu sana mheshimiwa. Oh. Sasa uko poa rafiki yangu? Kabisa madam. Jale, zilikwambia tuzasukuma. Kabisa. Yeah. As long as I have the right people, we are pushing for it. We are not turning back. Yes. Yeah. Yeah. I think that justice to the children of this country. Yes. I think that the children of this country. Yes. I think that the children of this country. Yes. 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 Justice for our children, no more death for youth in this country. Now I'm going to play the role. Where are you going? Yeah, mimi nilifika mapema hata nilikuja nikasema mbona hujafika? Nilikuwa hapa kabla ya jiji kutoka. Kuna vijana ambao walikuwa na Di Facebook. So guys, up and you can see Samidoh na mashabiki wake wameanza kufika kwa kitu. Ndio tofauti.